Kitabu cha Zaburi, sura ya 59 na mstari wa kwanza hadi 17. Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana wanaiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia, Ee Bwana, si kwa kosa langu, wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari, uamke uonane nami na kutazama. Na wewe, Bwana, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke. Uwapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzunguka mjini. Tazama, kwa vinywa vyao huteuka, midomoni mwao mna panga, kwa maana ni nani asikiaye? Na wewe, Bwana, utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. Ee nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Mungu wa fadhili zangu atanitangulia, Mungu atanijalia kuwatazama adui zangu. Usiwaue watu wangu wasije wakasahau, uwatawanye kwa uweza wako na kuwaangamiza, Ee Bwana, ngao yetu. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao, wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao. Uwakomeshe kwa hasira, uwakomeshe watoweke, wajue ya kuwa Mungu atawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzunguka mjini. Watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha. Kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Ee nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu, Mungu wa fadhili zangu. Kitabu cha Zaburi, sura ya 59 na mstari wa kwanza hadi 17. Tunawasihi kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imeandikwa, Masihi atateswa na kufufuka kutoka kwa wafu siku ya tatu, na kwa jina lake toba itahubiriwa katika mataifa yote kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Leo mkisikia sauti yake, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Sasa ni wakati wa fadhili za Mungu, sasa ni siku ya wokovu. Mabwana, nifanye nini ili niokolewe? Mwamini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokoka wewe na nyumba yako. Ukikiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa msamaha wa dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuna wokovu katika mwingine yeyote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo kwalo tunaweza kuokolewa. Kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu. Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Kwa Mungu Mwokozi wetu, mwenye hekima pekee, utukufu na ukuu, mamlaka na nguvu viwe sasa na hata milele. Asante na amina. Agapao inaakisi ushuhuda unaovuka mipaka.